tumekuwa sideline hapa Eastern. Tumeona umejali pande ya Coast na Nyanza. Sisi hapa Eastern hasa Isiolo, kuna keki mingi ambayo unapeana katika national level. Sisi pia tuko pande hii, hata kama tuko mbali na Wakenya wengine, tulisema tuweze kufikia kupitia media ili uweze pia kutuangalia. Watu wengi wako loyalist hapa ya chama, wale wamesimama na chama ni wengi. Tulikuwa na MP, tulikuwa na senator, hata governor tulikuwa na hapa, na kura tulikupatia. Baba, ile kitu tunakuomba kama Isiolo County, hasa hapa Eastern, tuko Isiolo County, sisi wenyewe tumeleta kilio yetu pamoja wewe kuona mbele, tunakufuata mahali unaenda, hatuwezi enda mahali ingine. Chama ni ODM, na sisi tuko nyuma yako, lakini wacha kupeleka kila kitu kwa Nyanza na Coast. Hapa Isiolo pia tunataka representative ambaye anaweza kutuwakilisha kwa hiyo meza ya national level. Hizo keki unakata saa hizi, sisi pia tunataka kuionja tukiwa hapa Isiolo. Tumekuwa na wewe tangu jadi chama ianze, ODM 2007 ambayo chama ilianza kuundwa, tukatembea nayo mpaka wakati huu. Saa hizi sasa sisi pia tuko na wasomi, tuko na loyalist ambao walisimama na chama. Kuna mama alisimama na chama, kuna wengi walisimama na chama yetu ya ODM. So tunaomba nafasi ambayo ya national uweze kuwatunukia.